ile BBI, sisi wanasiasa, kawaida yetu, tukija hapa, tutakuja kuangalia kipengele kimoja kibaya, tukwambia ikatae BBI, kwa sababu ameangalia kipengele kimoja. Wengine watakwambia, kutakuja waziri mkuu, na madeputy wake wawili, pesa itakuwa pesa nyingi, vinokare ni nyinga hizi iwasu. Zosi iwasu nyinga hii, sisi naibu nyingi sana. Sasa, nataka kuambia kwamba, kile ambacho mheshimiwa Taura anatengeza hapa leo. Milioni 10 za basari. Milioni 25 za maendeleo. That is 35 million. Lakini inapopita BBI itaongeza kwa sasa ni asilimia 15 peke yake. Katika shilingi gana mwenga, kati ya shilingi 100 ambayo unalipa ushuru, shilingi 15 peke yake ndio inagawiwa kaunti zote 47. BBI inasema, ikipita BBI, katika kila shilingi 100, zitatolewa 35 shilingi, 1000 shilingi, 35 katika kila shilingi gana mwenga. Shilingi 35 zitarudi kwa county, kule juu wabaki na 65. Sasa huyu, kama ana uwezo wa kumpatia mwanao shilingi 1500 aende shule, atakuwa na uwezo wa kumpatia shilingi 10,000 ama 15. Itatusaidia haitusaidii? Halafu vile vile ina create constituencies inne hapa Kilifi County. Sasa ikiwa Teddy Mwambire sahi anapata milioni 100 za CDF, ikigawanywa hii ganze, huyu atapata milioni 100 na mwingine milioni 100. Itakuwa sasa tumepata milioni 200. Je, tutakuwa tumepanda ama tumeshuka chini? Ndiyo maana tunasema BBI ishinde ili tuweze kupata maendeleo hapa kwa wananchi.